Watu wangu, kwanza hebu mesikia hii. Iyo ni kitu gani by the way? Imeitwa Hundinari Challenge, lakini kila mtu anaimba yake yake. Utainjaribu? Iyo ni sawa. I can do all things through Christ who strengthens me. I am the head. I am the head and not the tail. I am the child of the Most High God. Makofi Unye. Yeah? Na simba yako pia. Iyo siwezi. Bona. Unless mtaninulia lunch. Lunch hii inashinda. Na kwanza umejuaje kuna lunch? Niliona jana kuna pahali hapa. Sawa, injaribu. Wilii, hakuna hata cha kubonga, tuende tu. Wilii, haki uwezi imbia Mungu hivyo njameni. Sauti ikue njuu. Ngai wa kwa we magage gania. Ngai wa kwa, ngai wa kwa. Ngai wa kwa we mamage gania. Franco, tuende kazi hata wewe. Ala, ala, ala. Allah, Allah, Allah. Wewe achia hapo tu, tashinda kwa Allah, Allah, Allah. Acha tuende kwa baba anayesana na hiyo. Mko tayari? Mko tayari? Baba, kama hatuko tayari, atunge kuambia sisi tuko tayari. From the Bay of Mexico, where the sunshine daily on the mountain top. Atuka. Lenga hiyo story baba, sisi ni wale tumesomea driving school. Meaning that kizungu ni ngumu kwetu. Ebu chapa Kiswahili yawa. Mwanangu jali, haina kinga. Asaini yapo, ni Mola Mwenyezi. Ilinguruma liko ni ikatiririka. Walipasinja wote walifilia baharini. Tuliona hayo kwa herini. No one can stop reggae.